Miaka nyuma tulikuwa tunajua kabisa tulikuwa tunajaribu kuona ikifika mazingira kama haya tayari wanakuwa washaachana kwa alama nyingi. Lakini sasa hivi nafikiri miongoni mwa vitu ambavyo kocha wa Simba Queens Musa Hassan Mgosi, kitu kinachomnyima raha ni namna Yanga ambavyo hawachezi mbali na yeye. Ile alama moja wanajua tu maana popote akidondoka inaweza ikawa tayari ameweza kuchukua na kukaa kiti kwenye uongozi, pengine inaweza ikampelekea kuchukua ubingwa wa kwanza. Kimsingi unaona Yanga imemalika na ni timu ambayo iliyo bora, na msimu huu imekuja kimashindano. Kwanza ina wachezaji wenye experience ya hali ya juu, lakini imechukua wachezaji ambao naona ligi ya wanawake ya Tanzania wameshaielewa, imekuwa iwasumbui tofauti na huko nyuma. Lakini pia inaonekana kuna uwekezaji ya namna wachezaji waliochukua ambao daraja lao limekuwa liko la juu sana. Na baadhi ya wachezaji ambao pengine walitoka kwa Simba walionekana si kitu kwao, wamerudi pale Yanga, wakina Precious Christopher na wengine ambao wameenda pale wameonyesha kitu cha ziada sana, na ndio maana unaona wamefanya Yanga kuwa bora na imara. Kwa hiyo bado unaona pengine msimu huu unaweza katokea mabadiliko kwenye namna ya bingwa anapopatikana, kwa sababu ilikuwa imezoeleka katika huu ni msimu wa 10, misimu 9 ya nyuma ukimtoa Mlandizi Queens ambaye alichukua bingwa kwa mara ya kwanza, walobakia Simba Princess pamoja na JKT wote wamechukua mara 4. Kwa hiyo huu msimu wa 10 tunaweza kwenda kuona mabadiliko kwa Yanga pengine kwa mara ya kwanza kuchukua ubingwa, na kwa namna timu yao ilivyo inavyochezwa na mashindano ya wanawake ya klabu bingwa tuliyaona hivi karibuni yalivyoisha, wana timu ambao pengine msimu ujao wakawa na mwendelezo mzuri na wanaweza kwenda kuleta kitu cha ziada. Kwa hiyo unaona bado kuja kwa Edna Lema kumeongeza vitu na ni mwalimu ambaye pia ameongeza hali ya upambanaji. Kwanza anayejua namna Yanga Queens ilivyo, anajua Yanga Princess ilivyo, kwa sababu alikuja akaondoka, amerudi tena. Ni mwalimu ambaye anaamini timu inatakiwa kucheza, kufuata mbinu na kupambana. Kwa hiyo ndio maana unaona pengine wapo kwenye daraja hilo la ubora huo. Lakini vile vile kwa aina mechi walizocheza msimu huu wameonyeshwa na kitu cha ziada, pengine kwenye benchi la ufundi wameongezea kitu cha ziada na maarifa, ikiwemo na hali ya upambanaji. Kwa hiyo ni timu bora na tuzo hizi mimi naona ni bora wamepata mzuri, kwa sababu ni namna timu kwa ujumla ambao namsifu mwalimu, lakini vile vile Janine Mukandaisenga namna alivyoonyesha mabadiliko makubwa kwenye uwanja wa mechi. Kwa ujumla anastahili na anampa pongezi wanaoteua tuzo hizi. Alistahili kwa kweli kupata tuzo hii kwa mchuano mkali kabisa. Na ikija kutokea Yanga Princess wakafanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi msimu huu, najaribu kuifikiria furaha atakayokuwa nayo Edna Lema. Kweli kabisa. Kocha wake sijui itakuwa sana kwa kufanikiwa. Lakini kwa sasa hivi unaona ana kikosi ambacho kama atafanikiwa, mimi nafikiri kufanikiwa kuchukua tu ubingwa itakuwa bado haitoshi. Anaweza akaenda kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa sababu ana timu ambayo nzuri na kadri sasa hivi inavyozidi kucheza inaonekana kuimarika na imekuwa ni timu ambayo ina upambanaji wa hali ya juu. Kwa hiyo kuna vitu vidogo anaweza kuongezea kuelekea msimu ujao. Kama watakuwa wamechukua bingwa kwenda kwenye mashindano ya kimataifa, anaweza kwenda kufanya vizuri zaidi kuliko wenzake ambao waliopita waliokuchafanya. Kwa sababu mpaka sasa hivi rekodi ambayo inashikiliwa ni ya kufika tu nusu finali ambayo alifika Simba Queens. JKT ameenda juzi hakuweza kufika kwenye level hiyo. Kwa hiyo bado unaona hii mara pili. Kwa hiyo bado unaona Yanga wanaweza kuwa na kitu cha ziada wakirudi wakafanya vizuri zaidi ndipo watachukua ubingwa. Haya.